Bana, ni back to back ya story kadhaa ambazo tunazipata kutoka maeneo mbalimbali duniani, na kama kawaida jukumu letu linabaki pale pale kuwa voice of voiceless, sauti ya watu ambao hawana sauti. Na sasa tunakutana na kilio cha mtu mzima, Rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky, ambapo amesema Urusi ya Putin wamejitayarisha kwa vita kuu ya hivi karibuni. Hili ni onyo ambalo limetolewa na Ukraine. Rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky ameonya kwamba Urusi inajiandaa kwa vita kuu barani Ulaya ambayo inaweza kuanza mapema ifikapo mwaka 2029. Kupitia katika ukurasa wake wa X, Rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky amesema tunahitaji shinikizo zaidi kwa Urusi. Kwa mujibu wa hali ilivyo kwenye uwanja wa vita, hatuoni kwamba Urusi inataka kusimama. Ni moja kati ya kauli ambayo imetolewa na Rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky. Kauli hii ya Rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky inaendana na maonyo ya viongozi wa Ulaya kwamba Moscow huenda wakawa wanajiandaa kwa vita kubwa zaidi barani Ulaya kufikia mwishoni mwa muongo huu. Hofu hizi ndizo ambazo zinawasukuma wanachama wa NATO kuongeza ahadi za matumizi ya ulinzi hadi 5% ya pato la taifa kwenye mataifa yao. Zelensky alichapisha kwenye ukurasa wake wa X wasiwasi wake juu ya uchokozi wa baadaye wa Urusi barani Ulaya na nini kinaweza kutokea endapo Moscow itapewa nafasi ya kujipanga upya baada ya Ukraine. Anasema tatizo ni kwamba tukitazama sekta ya ulinzi na kijeshi ya Urusi tunaona wameongeza uzalishaji wao, na makadirio yetu ni kwamba wanataka kuendelea na vita hii. Tunadhani kwamba tukiwa na shinikizo kubwa Warusi watahitaji mapumziko, alichapisha Bwana Volodymyr Zelensky, na kuongeza kuwa Ulaya inapaswa kuwa tayari mwaka 2029 au mwaka 2030 kwa vita kuu. Nadhani tunapaswa kufikiria jinsi ya kuwasimamisha sasa huko Ukraine, lakini pia kufanya kila kitu kupunguza uwezo wao. Wasipewe fedha ambazo bado wanaweza kupata kutoka kwenye nishati, na wasipewe silaha. Hivyo hili ndilo tatizo ambalo tunapaswa kulifikiria, alizungumza Rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky. Chapisho hili la Bwana Volodymyr Zelensky linakuwa ni kama wito kwa Ukraine kuipa Ulaya wito wa Ukraine kwa Ulaya kujipa silaha za kutosha, pamoja na kurudia wito wa Kiev wa kuongezewa vikwazo dhidi ya Urusi, hasa mauzo ya nishati ambayo yanafadhili mashine ya vita ya Moscow. Bunge la Ulaya limependekeza kuharakishwa kwa marufuku kamili ya uagizaji wa mafuta ya Urusi, mafuta ambayo bado hayajachakatwa, ili kuanza kutumika ifikapo Januari mosi mwaka 2027. Hazina ya Marekani imetangaza vikwazo dhidi ya makampuni makubwa ya mafuta ya Urusi, Rosneft pamoja na Lukoil, kama sehemu ya hatua ambazo zinalenga kumshinikiza Putin kuketi meza ya mazungumzo. Zelensky awali alisema kwamba hasara za Urusi kutokana na vikwazo hivi zinaweza zikafikia takribani dola bilioni 50 kwa mwaka. Katikati ya ongezeko kubwa la matumizi ya kijeshi na Urusi, viongozi wa Ulaya wamekuwa nao wakitoa maonyo ya mara kwa mara kuhusu tishio ambalo linatokana na Moscow katika bara tayari ambalo limevurugika na vita vya Ukraine. Kwa hiyo bara la Ulaya sasa hivi na wenyewe wameshika huko matumbo joto, hawajui nini ambacho watakifanya chini ya hii misimamo ya Rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin. Hii anasema mgogoro wa Urusi pamoja na Ukraine umeathiri ramani ya utayari wa ulinzi mwaka 2030 ya Tume ya Ulaya, ambayo inataka msimamo thabiti wa ulinzi kutoka katika bara hilo. Lakini kuna wasiwasi juu ya uwezo wa Ulaya kujibu uchokozi wa Urusi ndani ya kipindi cha nusu muongo, kama ambavyo amezungumza Bwana Rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky. Ifahamike kuna ripoti ambayo ilitolewa na taasisi ya Kiel mwezi Juni mwaka huu ilionyesha changamoto katika kujiimarisha upya kwa Ulaya, kama vile ukosefu wa uratibu baina ya nchi pamoja na vizuizi katika eneo la uzalishaji. Ripoti hiyo pia ilionyesha utegemezi mkubwa wa Ulaya kwenye dhamana za kiusalama kutoka Marekani iwapo vipaumbele vya Marekani vitabadilika, jambo ambalo linatia wasiwasi kutokana na matamshi ya rais wa Marekani ambayo yanaashiria kwamba Ulaya huenda isitegemee tena msaada kutoka Washington ambayo ilikuwa ikiutegemea kwa miongo mingi ambayo imepita. Sasa Rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky alichoandika akasema ni lazima tutambue kwamba wanataka vita kuu, tujipange kuwa tayari mwaka 2030 au 2029, na akasema katika kipindi hiki ni lazima tujiandae kupambana na vita kubwa zaidi katika bara la Ulaya. Anasema tunaliangalia hili kama changamoto kubwa na changamoto ya kweli.
Maoni ya bwana Volodymyr Zelensky yanaongeza sauti katika wasiwasi kuhusu nia ya Urusi katika miaka michache ijayo, wakati Moscow ikiwekeza pakubwa katika mifumo ya makombora, makundi ya ndege zisizokuwa na rubani pamoja na vikosi vya kivita, na nchi za Ulaya zinatarajiwa kuongeza kasi ya uwekaji wa majeshi mbele na mipango ya pamoja ya ununuzi wa vifaa ili kufikia malengo ya ramani ya utayari ya ulinzi ya EU hadi hiyo mwaka 2030. Si mnasikia wanaume huko wanajiandaa kwa ajili ya kukabiliana na mwanamume mmoja anaitwa Vladimir Putin. Sasa nikitoka hapo Ulaya ya Mashariki, naomba niende kidogo kule Mashariki ya Kati, ambapo kwa mujibu wa taarifa ambayo imetolewa na waziri wa mambo ya nje wa Iran anaitwa Abbas Araghchi, amesema Irani haijachakata tena uranium ndani ya taifa hilo tangu Marekani waliposhambulia maeneo kadhaa ya nyuklia mapema mwaka huu, huku Tehran kwa mara nyingine wakipuuzilia uwezekano wa mazungumzo ya nyuklia na Washington. Hii ni moja kati ya propaganda kali sana ambayo kwa mara ya kwanza nawasikia wa Irani wanazungumza. Washington ilifanya mashambulizi kwenye maeneo kadhaa ya nyuklia ya Iran mwezi Juni, ambayo serikali ya Marekani iliyasifia kuwa yamefuta kabisa uwezo wa Tehran kufanya hatua ya kufikia silaha za nyuklia ambazo wamekuwa wakifanya. Tathmini nyingine zimekuwa ni za tahadhari zaidi kuhusu kiwango cha uharibifu ambacho kimesababishwa na mashambulizi ya Marekani kwenye maeneo ya kina chini ya ardhi na sehemu ambazo Iran inawekeza na bado kuhifadhi uranium iliyochakatwa kwa kiwango cha juu. Tehran mara zote wamesema programu yao ya nyuklia ni ya amani na kamwe haina mpango wa kutengeneza bomu la nyuklia, lakini waangalizi wa kimataifa wanaamini nchi hiyo imechakata uranium zaidi ya kile ambacho kinahitajika kwa matumizi yasiyokuwa ya kijeshi. Kwa hiyo Irani bwana wameamua kuja na propaganda kuhusiana na kwamba eti hawajazalisha tena uranium yoyote tokea mashambulizi yalivyofanywa na Marekani. Sasa kwa mujibu wa kile alichokizungumza Araghchi, anasema hakuna uchakataji wa nyuklia ambao haujatangazwa nchini Iran. Anasema uchakataji huwa ni lazima utangazwe. Anasema hakuna uchakataji kwa sasa kwa sababu mitambo yetu ya uchakataji imevamiwa. Ifahamike Marekani ililenga vituo vya nyuklia vya Fordo, Natanz pamoja na Isfahan katika operation ambayo ilifahamika kama Midnight Hammer. Mabomu ya B-2 ambayo yalitupa mabomu maalum ya kupenya chini ya ardhi yalikuwa miongoni mwa ndege ambazo zilishiriki kushambulia maeneo hayo baada ya mashambulizi ya Israel kuharibu sehemu kubwa ya mifumo ya ulinzi wa anga ya Iran, ambapo Israel hapo awali ilikuwa imevurumisha mashambulizi kwenye baadhi ya maeneo hayo. Sasa kwa nini nimewaambia hii ni trick sana? Hii ni trick kwa sababu siku zote huwezi ukamwambia adui yako kwamba tumejipanga vipi katika eneo la mapambano. That's why wa Iran nakwambia wameamua kutumia akili nyingi sana kuhadaa ulimwengu. Mkuu wa shirika la uangalizi wa nyuklia la Umoja Mataifa IAEA bwana Rafael Grossi alizungumza mapema Novemba kwamba nchi hiyo haichakati tena uranium, lakini bado wamehifadhi ujuzi wa kitaalam na kiasi kikubwa cha nyenzo ya nyuklia ambayo imechakatwa kwa kiwango cha juu zaidi. Lakini vituo hivyo vitatu vimeharibiwa vibaya na kuna shughuli ndogo sana katika programu ya nyuklia nchi hiyo, Grossi alizungumza. Na Grossi hapo awali alisema ni muhimu sana kwa wachunguzi wa kimataifa kubaini Iran inatumiaje uranium yake ambayo imechakatwa kwa kiwango cha juu zaidi. Alisema Tehran inaweza kutengeneza hadi mabomu 10 ya nyuklia kwa akiba yao endapo itaamua kugeuza nyenzo hiyo kuwa silaha. Na vita ambavyo vinaitwa ni vita vya siku 12 kati ya Israel na Iran mwezi June vilianza muda mfupi baada ya bodi ya wakurugenzi wa IAEA kusema kuwa Iran ilikuwa imekiuka wajibu wake chini ya mkataba wa kuzuia uenezaji wa silaha za nyuklia ambao unafahamika kama NPT. Maafisa wa Iran wanasema mashambulizi ya June yalidhoofisha uaminifu wa IAEA ambayo nayo imeitaka Tehran kushirikiana zaidi na wataalamu wake. IAEA haijaweza kuthibitisha akiba ya uranium ambayo imechakatwa kwa kiwango cha juu cha Iran tangu mwezi June, na shirika hilo pia limesema limepoteza mwendelezo wa taarifa kuhusiana na akiba ambazo zimetangazwa awali za nyenzo za nyuklia nchini Iran katika maeneo yaliyovurugwa na vita, kwamba uthibitisho wa nyenzo hizo umepitwa na wakati kwa muda mrefu, kwa mujibu wa ripoti ya siri ambayo ilitolewa na ikanukuliwa na vyombo vya habari. Araghchi amesema mitambo yote ya nyuklia ya Irani inasimamiwa na IAEA, ambapo mwanadiplomasia mmoja mwandamizi wa magharibi ambaye hajataka jina lake litajwe alisema kwamba
IAEA inataka kurejea mara moja kwa ukaguzi katika maeneo ya nyuklia ya Iran, lakini Tehran wamesisitiza kwamba maeneo yaliyoathiriwa na mashambulizi ya Marekani na Israel bado ni hatari. Wizara ya mambo ya nje ya Iran ilisema kwamba wakaguzi wa IAEA wametembelea maeneo ya nyuklia na makubaliano ya Septemba kati ya shirika hilo na Iran yalikusudiwa kuanzisha tena ukaguzi wa mitambo ya nyuklia, ikiwemo ile ambayo ilishambuliwa na Marekani pamoja na Israel. Kwa mujibu wa picha za satellite ambazo zilichapishwa na kituo cha tafiti cha Center for Strategic and International Studies mwezi uliopita, zilionyesha shughuli mpya kwenye mitambo ya nyuklia ya Iran, na msemaji wa wizara ya mambo ya nje wa Marekani aliambia vyombo vya habari mapema mwezi huu kwamba ikulu ya Marekani itaendelea kufuatilia jaribio lolote la Iran kujenga upya programu ya nyuklia. Marekani inasema yenyewe haiko tayari kwa mazungumzo ya usawa na ya haki kuhusu makubaliano ya nyuklia. Arachi alizungumza ambapo duru kadhaa za mazungumzo zilifanyika kabla ya mwezi Juni, lakini hatua ya kuelekea mazungumzo mapya imekuwa ni ya kusuasua. Waziri wa mambo ya nje wa Iran Abbas Arachi amesema kwamba haki ya Iran ya kuchakata kwa matumizi ya amani ya teknolojia ya nyuklia, ikiwemo uchakataji, hilo halipingike. Na bodi ya magavana wa IAEA inatarajiwa kukutana Vienna, Austria baadaye wiki hii, baada ya ujumbe wa Iran huko kusema kwamba Marekani, Ufaransa, Ujerumani na Uingereza wananuia kuwasilisha azimio dhidi ya Tehran. Akasema endapo azimio hili la rasimu litapitishwa, bila shaka litaathiri vibaya mwenendo mzuri wa ushirikiano kati ya Iran pamoja na IAEA. Alizungumza mmoja kati ya wajumbe kutoka Iran kuhusiana na mipango hiyo ambayo inafanywa na hizo nchi za kimagharibi. Kwa hiyo dunia inaenda hivyo. Sijui nyinyi mmesimama katika dunia gani, lakini in reality ni kwamba dunia hivyo ndivyo ambavyo inakwenda. Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.